Ya, mwaka pamoja wakati wa mama. Mama kwa hiyo tulikuwa na yeye. Na hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa mimi ningeomba familia mkae na nguvu, msi. Hiyo ni mambo ya Mungu. Sote tunaelekea huko. Mimi nasema kwa kila mazishi ama matanga, sisi ni maiti watarajia. Kwa sababu siku yetu itafika. Mama alituacha, mimi mama yangu alinuacha, baba yangu alituacha, mgonjwa huyu ametuacha. Kwa hivyo ni mtu tu anangoja siku yake. Kwa hivyo mkae strong, you know, kila mtu kwa pamoja mkae strong, tuko na nyinyi. Msijione mko peke yenu. Mkiona hapa mwone mnaona na rejoice. Tutasimama na nyinyi mpaka mwisho wa hii safari. Na tuachanie hapo kwa sababu madhali tuacha. Kuna madhali kuachana bado tumerudi. Tutaendelea kushikana na nyinyi, hiyo ndio nguvu. Kwa hivyo mko strong. Na nimekuja na marafiki zangu kutoka kujipanga. Hivi ni wakati mgumu. Tumeangalia mambo ya budget. Nashukuru Mungu amesaidia. Bodi hapo nikikuja na tunajitolea pia sisi na chairman wangu wote kwa support ya leo kwa pala nini hapa tasubiri kwa receive bodi nikipeleka umash na tutajaribu nafasi kutakavu tunene na nini patasema hiyo ndio ndio ndugu. Kwa hivyo tutalia pamoja, tutafuta mafunzo pamoja na tumejitaza na iti mwende tuko hapa. Sala ya rakishi. Tumejipiga piga, tunajua kuna expenses na mambo mingi. Tunajua uchumi pia vile iko. Kwa hivyo mimi nitapeana 400,000. Lakini hii ni hali nzuri. Mimi ni zangu. Hii ni 20,000. Kesho asubuhi Sotoka pia 100,000.